Mimi Penza and imbecile Zuzu. They are yet to know me. My prayers, Lord, when I pray. Do you, Lord, do you hear my prayers, Lord? Hey. I'm good, Sida. You fine? Thank you. Come on, baby, let's go. Okay. So, but can I baby install in there? Yeah. Come to an end. I know you're hungry. Mm. We'll have to be speedy. Yeah, yeah. If you don't get caught up. Otherwise, you're enjoying the meal? Mm. So sweet, baby. So sweet. Cooler, cooler, babes. Cooler, cooler, cooler. Mm. What do you want me to bring for you, Kesho? Nothing, baby. Nyamaza, madam akiongea unanyamaza. Kwanza, nani anakuruhusu kuvaa nguo fupi ndani ya nyumba yangu? Washindana na mimi kwa nyumba yangu. Hayo ndio yalokuleta. Pole. Pole. Itanipeleka hospitali. Ulia ulia nguo. Yaoge. Baradhuli mkubwa wewe. Nimewaitia hapa kwa jambo hili moja. Mimi nataka mlete awe na mimba yenu nyinyi. Sijataka ushauri wenu. Nimewaagiza. Mutosi. Mkubwa. Songo. Mtu mwenye magari, mtu mwenye nyumba. Songo,
nilikuwa nimekucha. Unajua Songo Mutosi. Mutosi, nilikuwa nataka kukueleza. Pole sana mkubwa. Pole sana Mutosi. Alikatasa wewe zamani kukula hii kitu bana. Sigara anaharibu wewe. Anaharibu wewe hii maini yako. Baby. Come on. Ile vita kipanganga. Mutosi! Mato! Mato bwana Mutosi! Wai! Mutosi atasikia amekula nini? Mato! Wai! Madam! Madam! What is my problem now? Mutosi uko wapi? That we can depend on. Thank you, Father. Thank you for Mfalme, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Hey, Uncle. Woma choma nguo ya nani? Umechoma nguo yangu? Nakuuliza swali, umechoma nguo yangu? Basi wewe toka uje huku visanga kila kukicha. Nyumba haina raha. Una nini? Na kuuliza walia nini? Umekuwa zuzu kama mwanao penza. Basi uliye wewe mimi nitafanyaje?